Mahakama ya kutatua mizozo ya ajira imeagiza tume ya kuajiri watumishi wa umma PSC kuchunguza upya na kutoa mapendekezo kuhusu sera za wafanyikazi katika halmashauri ya mawasiliano. Jaji Monica Mbaru alikosoa hatua ya kamati ya ushauri ya mashirika ya serikali ya kuchukua jukumu hilo, akisema ni tume ya PSC iliyotwikwa jukumu hilo kwa mujibu wa katiba. Alisema kamati hiyo inaweza tu kutekeleza jukumu hilo kwa niaba ya tume hiyo, na alitoa muda wa majuma mawili kwa tume hiyo kuchapisha upya nafasi za kazi zilizotangazwa na kamati hiyo. Polisi wame... Mlalamishi Anthony Manyara Moshui aliwasilisha kesi mahakamani kulalamikia hatua ya halmashauri ya mawasiliano ya kutangaza nafasi za wakurugenzi wawili na nafasi nyingine za ajira kwenye tume hiyo kwa kuzingatia mapendekezo ya kamati ya ushauri ya mashirika ya serikali. Alisema muundo wa kazi wa halmashauri hiyo haujaidhinishwa na tume ya kuajiri watumishi wa umma PSC kuambatana na kifungu cha 234 cha katiba. Maoni hayo yalidumishwa na Jaji Monica Mbaru, ambaye aliagiza tume ya PSC kutangaza nafasi hizo kwa wazi na kuchunguza muundo wa halmashauri hiyo pamoja na utendakazi wake na kuwasilisha ripoti katika muda wa mwaka mmoja. Kwingineko, serikali imewasilisha rufaa ya kuitaka mahakama kuagiza kuzuiliwa kwa Nathan Lloyd Ndungu kwa siku 21 kusubiri kuwasilishwa kwa ombi rasmi la kumrejesha nchini Rwanda. Ndungu, ambaye alikamatwa tarehe 30 mwezi uliopita kufuatia ilani ya shirika la kimataifa la polisi Interpol, ana uraia wa Kenya na Marekani. Mahakama moja nchini Rwanda ilimhukumu kifungo cha miaka 5 kwa kuuza mali ya mtu mwingine. Hakimu Bernard Ochoya aliagiza kwamba zuiliwe katika kituo cha polisi cha Gigiri. Uamuzi utatolewa siku ya Ijumaa. Sarafina Robi nikiripotia Darubini.